there is somebody saying tomorrow. Ipingine kuna mtu anasema eti kesho ni chafanyika. Tomorrow sun may never rise. Lakini kesho uenda isipambazuke. Is there anyone? Je, kuna mtu? This is the last. Lakini ini siku mwisho na wito ya mwisho. Somebody called Felix. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Felix. In the book of Acts chapter 24 verse 25. Aha, okay. Ya mwenye haki ni kujitenga na uovu.